Naitwa Ramadhani Awam Kabwili, ni mchezaji mpya wa Rayon Sports FC ya nchini ya Rwanda. Nimefurahi kujiunga na Rayon kwa siku ya leo. Nafurahi na pia naweza nikaenda kutimiza msimu mpya wa 2022 na 2023 kwa msimu huu hapa Kigali. So naomba fansi wa Kigali, wa Rwanda na Rayon wanipe supporti, na mimi matumaini yetu ni kuchukua msimu huu wa 2022 na 2023. Mimi kwanza ni mchezaji ambaye mchezaji wa national team ya Tanzania katika level zote ya under 17 AFCON Gabon na under 20 qualify katika mashindano ya CAF, na nimecheza champion league ya CAF, na leo hii niko Rayon na furahi sana. So nimetoka katika klabu kubwa ya Tanzania, Yanga Afrika, leo nakuja tena katika klabu kubwa ya Rayon Sports. So mimi naomba mashabiki wa Rayon tufanye kazi ili tuweze kupata ubingwa msimu huu. Merci.